hili silo jambo geni kwangu. Ilikuwa nimeanzisha mambo ya kuhusisha vijana katika mambo ya sports nikiwa gavana hapa. Na nimeonelea kwa sababu naenda kuwa gavana nianze mapema saa hizi kupanga hii tournament vile umeambiwa tumelaunch leo. Itachukua karibu mwezi moja na nusu, tutakuwa na finals karibu July hapo, na itahusisha all the wards, na tutakuwa na final nafikiria pale Sudi the stadium, tukiwa tumehusisha wote. Nataka tu kuwaomba wale ambao watahusika ni kwamba tunataka wakati huu wasitumie wakati wao kufanya vitu ambazo haziwezi pengine kuwasaidia. These are friendly matches, isiwe ni kwamba ilete chuki hata kwa sababu hujashinda. Unajua hata mapacha wanazaliwa siku moja, lakini lazima mmoja atoke kwanza. Kwa hivyo hii itakuwa tu kuentertain watu wetu, tafuta talanta, na tutahakisha kwamba tunaleta wale coaches na scouts ili tuweze kupata vijana hawa kujiunga na timu zetu kubwa. I can assure you kama chairman wa AFC Leopards Dan Shikanda ni mmoja wapo wale ambao tutaleta aweze kuona kama tunaweza kupata vijana wetu kujiunga na timu kama hizo. Na pia niulize assembly, najua mheshimiwa Opora ambaye anasimamia masuala ya vijana yuko hapa, kwamba tunajua kwamba hakuna policy wakati huu kwa mambo ya youth, na yet tuko na budget ya 15 million ambayo imetengwa na assembly kufanya masuala haya. Pia najua kwamba stadium inaendelea, lakini najua hawezi kumaliza wakati huu. Nikiingia ofisi tutahakisha kwamba tumemaliza Masinde Muliro stadium ili tuweze kuleta hata vijana timu zingine hata jirani. Tunataka pia tuwe na unakumbuka kuna wakati tulikuwa na michezo ya region ambayo ilienda Mumias, tulikosa hapo kwa sababu hatukuwa na stadium nzuri ya kuweza kuhost mpira kama hizo. So tunataka tumalize na tuhusishe vijana wetu. Kwa hivyo mimi natakia timu zote, ward zote, constituents zote kila na heri katika mchezo huu, na tutakuja Mungu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaonana kwenye finali. Swali